umekaa. Ndugu wangu, mbona sielewi nini kinaendelea? Nimefikaje hapa? Kaka, usijali, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. Kaka, nitakuwekea kinga itakulinda wewe kwa ajili yako. Sawa. Sawa. Wewe kapanya kadogodogo, afadhali umejileta mwenyewe. Sikia, mimi nimekuja kukupa onyo tu. Huku ngiita kikive kinyaveve ba kinya kila cha kumwisho kabisa. Huku ngiita kikive hegeipa. Sasa sawa, mimi sikapanya, nitakuonyesha upanya wangu. Hii vita mlianzisha, mtajuta kunifahamu.
Nola. Haki ya Mungu dadangu. Jamani. Dada umependeza jamani. Sio kweli. Kawaida. Yaani umependeza vibaya mno. Karibu lakini. Asante. Mbona unapungua sana Nola? Yaani maisha kijijini kwetu ni yametofautisha na mwanzo tulipokuwa tunaishi. Kivipi yani? Yaani utawala umekuja mpya, sio mwanzo kama ulikuwa unaishi wewe wakati upo wewe. Utawala umebadilika kwa sasa, mtu aina yote haruhusiwi kutumia simu wala kuvaa viatu. Kivipi yani? Yaani haitajiki mtaani kutembea au haitajiki sehemu kama sijakuelewa hapo. Yaani mikakati iliyoko kijiji chetu kila mtu awe hivyo. Unavyoniona mimi ndio utakapomwona mtu mwingine ndio hivyo hivyo. Makubwa. Sawa. Hata tu nikupokea wewe beba telefoni. Hamna shida. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, lakini kwa nini naishi kwa hofu? Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, lakini ndoto zangu zimefungwa ndani. Nola, hivi shemeji yako Brighton yuko kweli? Kuna kipindi kile kutoka utawala ubadilishwe ni muda mrefu sana nimejua. Itakuwa hayupo? Itakuwa ni ametoka. Kama atakuwa ametoka itakuwa vizuri. Maana yake kwa ninapomjua Brighton angekuepo hapa, lazima angekuwa kaoa. Ni alikuwa na mpenzi wake kwani hivi ni rafiki yangu. Mpenzi wake? Nini unamaanisha? Yaani baada ya wewe kuondoka kile kipindi chote, alikaa kwa muda mrefu kusubiria kama utarudi, akapata mpenzi mwingine. Wewe, hivi unajua ninavyompenda Brighton? Ndio hivyo ndugu yangu, nahisi atakuwa mpata mpenzi mwingine na baada ya utawala kubadilishwa atakuwa ameondoka kuelekea mbali. Miaka 10 tu, lakini moyo wake ni wa simba. Kijiji changu amka, usilie tena amka. Giza limekaa muda mrefu, lakini mwanga unakuja. Mkuu, wewe kijana. Mkuu. Heshima yako mkuu. Mbukwa. Mkuu. Sauti. Nimekuja kulalamika juu ya Bukombe. Amenikuta katika shamba langu na kunivamia na kuuza shamba langu nusu nzima. Bukombe wewe una tatizo gani? Matatizo yake mengi na yasikia. Bukombe anafanya hivi. Hivi hanijui mimi? Nitamfanya vibaya. Mimi ndo chifu Kidesa mimi. Askari. Naam mkuu. Yasikia hayo. Sasa kijana, wewe nenda, kesho jioni uje hapo. Tutamaliza hayo yote. Sawa mkuu. Bukombe ana tatizo gani huyu? Hivi hanijui mimi? Na mimi ndo chifu wa hichi kijiji. Anataka kunizalau mimi. Huyu kijana hanijui. Wewe mwache. Anachezea moto huyu. Kijiji changu. We kijana. Na mkuu. Unanifahamu mimi?
Hapana, sikufaa. Sikia, nakupa onyo. Kile ulichoenda kukifanya jana kule kwa kiongozi. Mbona mimi sijafanya chochote? Najua mimi ndo Bukombe, na kuomba usirudie tena, na kama utarudia nitakuonesha kuwa mimi ni nani. Na huyo chifu wako unayemwamini huyo, tumbaku yake ipo humu. Ni mtoto mdogo sana kwangu mimi. Huwa sirudii maneno, yakienda yameenda, kama vile samaki ambavyo haiwezi kurudi rivers. Unajua nini dada? Natamani siku moja nije kwenda mjini. Yaani watu wa vijijini bwana. Ukiwa kijijini, unafikiri mjini yaani kuna nini? Kweli mjini ni mjini. Na mjini kuna vitu vingi kweli. Hata mimi pia mdogo wangu flangu yote siku moja. Twende wote mjini. Natamani kweli siku nitakuwa na fulani kije kufika mjini. Ukaone magorofa. Sina imani sina kama huku kijijini kweli. Nola. Ndio. Huyu ni nani? Huyu ni dadangu mgeni. Na amefika lini hapa? Amefika kutoka jana. Kwa nini haujamleta? Kwa maana utambui maadili yetu. Mila na desturi zetu sio unazifahamu? Ndio. Sasa kwa nini umeshindwa kumleta? Unataka kukiuka maadili, sio? Hapana mkuu. Sasa basi, naomba umfikishe nyumbani haraka sana. Sawa. Nyumbani? Nola, huyu ni nani? Huyu ndio mtaala wetu mpya wa kijiji. Mtaala mpya wa kijiji? Ndio. Kwa hiyo hivi ndo mnavyoishi katika kijiji chenu? Ndio dadangu, kama nilivyokuelekeza jana ndivyo tunavyoishi. Na huko nyumbani naposema tuende kuna shida gani? Aende kutambulisha kwa wanakijiji kuwa na wewe kwa sasa ni mwanakijiji wa kijiji chetu. Sawa. Ila kama ndo hivyo basi mna kazi. Ndio hivyo dadangu, ndio tunavyoishi. Njia zetu zimejaa hofu na machozi, na mwenye nguvu ndiye mwenye kusema. Yanikonja baba, lelo yanikonja. Yanikonja baba, lelo yanikonja. Kijiji changu, amka, usiogope tena. Mtoto mdogo amesimama kwa ajili ya maisha yetu.